Tunaendelea na kitabu chetu na leo ni part ya pili. Kitabu chetu hiki kinaitwa Inabu Hadiqatu, kama tulivyoona Inabu Hadiqatu Jarina. Anasema tawakafa Firas wa kal, akasimama Firas wa kal, akasema ma ra'ayuka ya Iyad, nini maoni yako e Iyad, anaktifa tuchume baadhi al-inabi, baadhi ya zabibu. Fakultu, nikasema la, hapana, hadhihi sarika, huu utakuwa ni wizi. Fa akhadha yunaqishuni, akaanza kuzozana wana nakasha, kuzozana au kubishana. Wayakulu, na anasema sanatadhawakuhu fakat, tutaonja tu natadhawaka kuonja fakat. Wahuwa kama itara, na wewe kama unavoona wahuwa kama tara, kama unavoona inabun kathir, zabibu ni nyingi. Na naendelea, anasema la takun jabana ya Iyad, la takun, usiwe jabana ya Inab, usiwe muoga ewe Iyad. Thumma talaba, kisha akamtaka thumma talaba ilaya, kisha akanitaka an uraqiba alhadiqa, niangalie bustani, yani ni niwe naangalia bustani, uraqib, niangalie bustani na nichunguze, manake si akatokea mtu. Hata mpaka la yarahu, mpaka asimuone mtu yoyote, ahad, asimuone yoyote. Wa huwa yanzilu ilaiha, yeye anapoelekea katika hiyo bustani. Liyuhudhira qitfa, ili alete qitfa wahida, kishanga au kile kizabibu, kile kizabibu tunaita nini, kile kishanga sijui kinini, qitwa wahida min al-inabi, kipande au kishena wahida kimoja, min al-inabi, cha zabibu. Naam, naendelea. Endelea, anasema min al-inabi, katika hiyo kishena kimoja cha zabibu, li walahu, kwa ajili yangu na kwa ajili yake. Na naendelea, anasema kama unavyoona kitfu, maana kitfu ni hiki hapo, kifungu kimoja cha zabibu. Yako tifu, anachuma. Endelea, wasema wa indama kana firasun, na alipokuwa Firasu, yuhawilu, anajaribu, anuzula ila alhadika, kuingia bustanini, minasuri almurtafi, minasuri almurtafi, asuri almurtafi ni fensi iliyoenda juu. Anasema aliqat qadamuhu bisur, yani ali ulinasa mguu wake bisuri kwenye ile fence, fawaqa,
akaanguka. Anasema fawaka akaanguka, thumma swaraha, kisha akatoa sauti au akapiga kelele, bisauti naali, kwa sauti ya juu. Fakartu an unqidhahu, nikafikiria jinsi ya kumuokoa. Unqidhahu, nikafikiria jinsi ya kumuokoa. Walakin nani, lakini mimi, khashitu, nikaogopa, anyasmaa ashabul hadika, nikaogopa wasije wakasikia ashabul hadika, watu wenyewe, watu ashabul hadika, watu wa bustani, wenye bustani, sautahu, sauti yake. Wa kultu, nikamwambia, kadi yumsikunaha, kadi yumsikunana, kadi yumsikunana, tumesha kamatwa. Kadi yumsikunana, kwa hakika tumekamatwa. Walidhalika, na kwa hivyo, harabtu, nikakimbia. Kwa hivyo walidhalika harabtu, nikakimbia, bisuratin, kwa spidi kubwa, ila albaiti, kuelekea nyumbani. Anasema dakhaltu ila ghurfati bisura, nikaingia chumbani kwangu kwa haraka. Wakana kalbi, na ulikuwa moyo wangu, ya duku bikuwa, unapiga kwa nguvu, min shiddati lkhawfi, kutokana na hofu kubwa, mima kad yahsulu, kwa sababu mambo ambayo yaliyotokea. Wakultu fi nafsi, na nikaiambia nafsi yangu, madha sayahsulu, nini kitatokea, lau arafa, ikiwa atajua abi, baba yangu, bilqiswa, kisa hiki. Adhunnu, nadhani, anna jarina, jarana, anna jarana, nafikiria, nadhani, jirani yetu, aba azmi, sahiba alhadika, mwenye bustani, kadi amsaka bifiras, amemkamata firas. Wasayukhbiruhu, na ataeleza, wasayukhbiruhu, na atamueleza, annani kuntu, mimi nilikuwa. Annani mimi kuntu maahu, nilikuwa pamoja na yeye. Wabainama kuntu, nilipokuwa mimi, ufakiru fidhalika, nikifikiria hilo, kuria jarasulbab, ikagonga kengele ya mlangoni. Fakhiftu, nikaogopa, warakaltu, nikakimbia au nikakimbilia kwa spidi, nahwa albab, kuelekea mlangoni, liara alqadim, nimuone mgongaji ambaye amekuja, nimuone aliyekuja. Naam, naendelea. Na tutaendelea na sehemu ya tatu ya kitabu. Shukrani.